Jumamosi siku ya 17 mwezi wa Februari 2024 Kenya Police wakaikaribisha Shabana kwenye uwanja wa Police Sacco raundi ya 22 ligi kuu taifa Kenya, mchezo ambao kila mmoja amekuja hapa kipania kwamba ni alama tatu. Ukiangalia mwalimu hapa mwite Salimu Babu anakuja na kikosi kile kile ambacho aliweza kupata alama moja dhidi ya Post Rangers. Bado mchumani ni Patrick Matasi akiweza kuitafuta clean sheet nyingine hapa. Tito Kelo akiweza kufukuzia ufungaji wa magoli, bado alipo jukumu la kuweza kutafuta goli kwenye mchezo huu. Lakini pia kwa upande wake Sami Omolo Pamzo anafanya mabadiliko matano. Kubwa kabisa ni Mustafa Odwor ambaye anawekwa bench na mlangoni anakuja Frederick Olinda. Lakini Lloyd Habuchi, Jafet Lihanda bado wapo kwenye nafasi. Kinda Ezekiel ya Omuri bado anaingia kwenye vitabu vya kumbukumbu akiwa hayupo mchezaji Eugene Mukangula pamoja na mchezaji huyo mwite Alvin Ocheng. Goma inaanza vizuri kabisa, maradadi kabisa. Baraka Badi Edange moja kwa moja akajaribu kumtafuta mchezaji Muguna kwa David Okoth. David Okoth hapo unaweza kusema kwamba alitumia mahali ambapo alikuwa amesimama mlinda mlango Fredrick Otinda, lakini kikubwa akaweka pale pale. Goli la kwanza hapa linapatikana kwa upande wa Police FC. Chere mpito mpito kwa mashabiki wa Police. Alicheza maridadi kabisa Baraka Badi, mwisho wa siku mpira kwa mguu na mpira kwa mchezaji David Okoth. Bila kuchelewa anaachia shuti kwa mguu wa kushoto, na pengine kipa huyu Fredrick Odhiambo alitarajia kwamba pengine angeutuliza mpira mchezaji David Okoth, lakini mwisho wa siku akaupiga vile vile. Goli lake la pili na la tatu anafunga msimu huu David Okoth. Shabana jaribu kutafuta hapa, lakini anakwenda chini mlinda mlango Patrick Matasi. Lakini tukio lenyewe hapa Gome nawekwa juu vizuri kabisa, kaenda juu. Tazama tukio hapa, alipanda juu mchezaji Patrick Matasi, akapanda juu Matthew Tegisi wakagongana, lakini mawasiliano akafanyika, akaambiwa kwamba hapa Matasi hakuchezewa fauli. Baraka Badi, Tito Okelo kwenye kidari, jaribu kujiweka nafasi nzuri, mwisho siku bavu wa wavu akitafuta bao lake la 9. Na ilikuwa mpira mzuri sana kutoka kwa mchezaji Baraka Badi kumpata mchezaji Tito Kelo ambao anawasumbua sana mabeki wa timu hii ya vijana wa Shabana, lakini mwisho siku basi pia nao wanapoteza nafasi ya wazi ya kufanya. Jaribio zuri hapa Justin Omwando, mchezaji ambaye anaongoza kwa ufungaji wa magoli kwa timu hii ya Shabana. Kamecheka nyavu mara 4 anaupoteza mpira. Alvin Mangeni nguvu mpya akajipinda kababatiziwa mpira ule mchezaji Ite George Onyango kwa upande wa timu ya Shabana. Wanapata kona hapa, na ni kona ambayo moja kwa moja unaweza kusema kwamba utamsifia sana Alvin Mangeni. Na Alvin Mangeni na Shanghai na kuaje wachezaji wa Police na Shabana wanamwachia. Tazama hapa nafasi ya wazi kabisa, kazi nzuri amefanya mchezaji mwite Enoch Agwanda nguvu mpya. Lakini hapa Brian Mishira vile vile nguvu mpya anawanyanyua, alafu anawapeleka chini mashabiki wa Shabana. Nafasi ya wazi kusawazisha hapa. Agwanda alifanya kila kitu kakazema. Michira huyo alihitaji tu kumakinika na kuweka mpira ndani ya kamba. Mpongeze sana kijana huyu Agwanda. Hapa kwa kweli ni mahali ambapo moja kwa moja palikuwa pazuri, lakini mwisho siku Goma hii ukasema kwamba zimekuwa alama tatu muhimu kabisa kwa Police FC. Police FC wanazichukua dhidi ya Shabana uwanja wa Police Sacco, wajitafutia matumaini ya kuweza kuifukuzia Goma hii juu ya jedwali. Mchezo tematika, Police FC 1 Shabana 0.